Mtazamaji wa Bayan Media, mara nyingi tumekuwa tukisikia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea katika jamii zetu, watu wakifanya uhalifu, wakiua watu na wengine wakisingizia kuwa hayo yanayofanyika kuwa ni jihadi na kuutumia Uislamu kama sehemu ya kuhalalisha yale ambayo wanayofanya. Na ukweli ni kwamba huo unakuwa si ukweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu kupitia dini yake ya Uislamu anaeleza kuhusiana na jihadi. Jihadi ni jina linaloitiwa kila shughuli na harakati katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Linamaanisha kutoa bidii ili kuinyakua haki na kuifanya itawale kwa maeneo mengine. Jihadi ni kufanya vitendo katika Uislamu, ni nguvu ya Uislamu ili kutenda, na sio tofauti. Neno jihadi mara nyingi linatafsiriwa kuwa ni vita vitakatifu kwa lugha ya Magharibi. Ufasiri huo unatokana na juhudi ili kuonyesha kuwa Uislamu ni dini inayoeneza kwa mabavu ya silaha. Hata hivyo, maneno ya jihadi sio vita, ni kupigana kwa ajili ya Allah, pia ni namna ya jihadi. Lakini kwa maana ya ujumla, neno hili linahusisha mchakato wowote na vitendo ili kuifanya dini ya Allah ienee kila pahala. Kuna aina nyingi za jihadi. Ya kwanza ni jihadi dhidi ya ujinga. Jihadi hii inamaanisha ya kwamba kuwafundisha watu ukweli wa mambo mazuri. Allah mtukufu amemhutubia mtume wake katika Qur'ani kama ifuatavyo: waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na kwa mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Kwa kuwa Qur'ani ni dawa inayotosha kutibu kiakinifu na kiroho na majeraha ya mtu mmoja mmoja na ya jamii, sio tu kwa taifa fulani mahususi, bali watu wote hadi siku ya kiyama. Wajibu wa kuwasilisha dawa hii kwa watu wamepewa Uislamu. Lakini ya pili, jihadi dhidi ya nafsi ya mtu. Waumini wanaonywa dhidi ya njama za nafsi katika aya inayosema, wala usifuate matamanio ya kukupoteza kwenye njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Saad aya 26. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kuwa jihadi kubwa zaidi ni ile ya nafsi yako. Pia amesema adui mkubwa ni nafsi yako ambayo imo ndani yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametia makini juu ya umuhimu wa jihadi hii. Kwa hakika, wakati wa kurudi mapiganoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, tumerudi kutoka jihadi ndogo kuja kwenye jihadi kubwa kabisa. Hivyo alielezea kwa ufupi kuwa mtu kuishinda nafsi yake ilikuwa ni swala zito zaidi na muhimu zaidi kuliko kupigana na adui yako mwingine. Jihadi ya tatu ni jihadi dhidi ya shetani. Aya ya Qur'ani inaonyesha kuwa shetani ni adui mkubwa kabisa kwa mwanadamu. Aya inasema, hakika shetani ni adui yetu, basi mfanyeni kuwa adui. Fatiri aya ya 6. Hivyo umakini unavutwa kwenye ukweli kuwa jihadi kubwa zaidi ni ile inayofanywa dhidi ya adui mkubwa zaidi. Jihadi ya silaha ni jihadi nyingine. Jihadi hii sio yenye kuendelea. Sio faradhi kwa kila mtu. Kama dola lina nguvu ya kutosha kupambana na jambo fulani, jihadi ni faradhi ya kujitosheleza. Yaani kuna kundi la watu fulani linaposimamia jihadi, watu wengine hawabebeshwi majukumu. Kwa hiyo panapo serikali, na kama inafanya mambo yaliyokuwa mema, hakuna haja ya kutokea mtu mwingine kuja kufanya jihadi, kwa sababu jihadi ya silaha haipo kwa kila mtu. Uislamu ni dini yenye amani, dini yenye kuamini katika amani na upendo.